Hi beautiful people, welcome back to Explore with Srapsam, the home of all gossips. So guys, today we have a very sad story that has just happened. This story has just landed on our tables because as you know, a few minutes or a few hours ago, the Foreplayer Bishop Johanna is dead. That's according to the news that we got from Mother Hinga. So she wrote, or he wrote, because we don't know the real identity of Mother Hinga, saying that the bishop will forever be remembered for his controversial religious activity, such as romancing a woman and terming the act as a massage of the Holy Spirit. So these are a few people who came out to express their condolences to none other than Pastor Johanna. Also, there are some few celebrities which are still posting him and also saying that RIP to Pastor or to Bishop Johanna. So guys, let us know what's your view on this. And guys, we as Explore with Srapsam community, we do wish the family of Bishop Johanna all the best as they go through this hard time. So guys, that's it. Until next time, see you on the next one as we explore it more from your favorite content creators. Bye-bye. Mafuta inapakwa kuligana na ile dhabihu ukona? Ama ile shida ukonae. So huyo, wakati ule alienda kwa muganga, alienda akatolea muganga guo, akapakwa mada, apaka munaona anafanya hivi ilipakwa dawa akapakwa madawa. So naye huyu alikuja kwangu ningemsaidia aje dio hiyo roho ya madawa itoke. Juu wakati ule alienda kule akapakwa madawa, alikuja akala na mwanaume nani wa huyu. So huyu mwanaume huyu alimletea kamabuki dio huyu apata roho ya rejection, dio yule amunyanganya mwanaume. So ndio nasikia akisema nilienda nikapewa dawa ya mapenzi nikapakwa, ndio tukienda naye tufanya mapenzi awachane na bibi yake. Tumeshikana sasa. So ndio nilikuwa nampaka mafuta. Lakini hizi picha ninaona kwingine, sijui kama ni kuexaggeratiwa, simeexaggeratiwa ama ni nini, kwa sababu huko wanaonyesha ati nimeigia na nimeguka huka hivi. Mimi sijaona kitu kama hiyo video ni, ama kitu nilifanya hivyo. Na ndio unaona ninampaka mafuta nikikemea. Kwa hivyo kama nikupenda nilikuwa nataka kupapasa mwanamke, singekuwa naomba. Ingekuwa naomba nini? Tena singechukua video, ningechukua video nionyesha nani? Singempapa. Wakati mtu anaenda na mtu lodge, anaenda kuchukua video wakienda na lodge na mtu kufanya vile anafanya. Mtu anafanyaga unafanya mapenzi na unamaliza. So hiyo video haikuwa inashukuliwa, ndio ati turudi tuoneshe wa Kenya. Mimi nashukuaga hizi video za kunisave juu watu wengi washakuja makanisani, ukimwombea alafu akienda na huko anakuuza, ulimfanyia vyenye sio. So wakati nachukua hiyo kapicha ni ya kunisave huyu mtu akienda alafu anigeu nionyeshe ulikuja tukafanya hivi. Hiyo ingine unasema ni nini? So hiyo picha ndio, lakini hiyo video si kushukua, nikaweka kwa TikTok wala kwa Facebook, nilishukua kwa foto zangu. So mwenye amenihaibisha amekuja kwa foto zangu akaiba ile video, anaona inaweza mpea pesa. Yani wewe alifanya hiyo? Kunaye mtu na huyo mtu ni wa station moja iko na Bishop, kumaanisha kuna exaggeration ilifanywa kwenye hiyo video, because wewe unasema kulingana na kitu imeko kwa mtandao, sile kitu ilikuwa, kwa sababu hakuna kitu nilipiga picha nikaweka kwa mtandao, lakini kwa picha zangu ninaona ni picha na video. Ni video. Mahali umesema unitumu na concentrate na tumbo sana, lakini kwa ile video inaonyesha umeenda mpaka huku, watu wanasema ulianza nayo hiyo. Nimekuambia kwa kitofu mashida inakuaga huko. Sasa wakati alikuwa anasema alipakwa madawa, alikuwa anafanya hivi, alikuwa anafanya mwilio. So mimi nilitoka hapa ninarudi hivi, ninampaka mafuta na mdelifu mpaka na huko. So wakati unaona, kuna wakati video iliyodoka kidogo
hiyo video iliondoka, haikuondoka ndio nimweka mikono kwa ile mambo yake ya siri. Ni shuka ilifunguka, hiyo shuka unamuona naye sinakuwa kwa kanisa. So wakati shuka ilifunguka na mwenye kunisaidia ndiye alikuwa anachukua video, nilimwambia aondoe nimfuge shuka kwanza. So wakati nimfuga shuka nikarudi kuendelea na kumpaka mafu, nikampaka kutoka hapa kuteremuka. Kama angekuwa kuna haja ya kumpaka huko, huyo mnabii tulikaa naye ni mwanamke. Na ndio ninadanga na wanabii wanawake. Jumalamiki tunaombea wamama. Ndio kama kuna shida kama hiyo ya huko, kwa sababu wamama wengi wanalala na wao na maroho. Sana. Wanalala nao na maroho ya majini. So ninakuwa na mama na wamama wanabii. Ndio wanafanya hiyo kazi, kwa sababu mimi kama mzee ama kama mchungaji kuna mahali siwezi ingia. Wengi watauliza, umesema kuna mahali huwezi ingia. Na wengi wanaweza uliza, mbona uliingia huko ukaona mwanamke hawezi kuza huko? Because wangesema ungeweza concentrate na tumbo. Ndio nimekwambia, nimesema kutoka hapa kwa tumbo kurundi juu mapepo ndio inashikaga watu. Kwa hivyo kwa kitofu. So wakati alipakwa huku, hata saa hii tukiongea, unaona hata siku hizi wanawake wanaenda matiti zao zikuwa nje. So matiti si siri, sio kitu ya siri. So kupapasa hiyo matiti, sikuwa napapasa ati ndio nisikie ati vizuri ama niwe na hiyo njia ya kupenda huyo mtu.